awe nami daima. Nataka mikono yake kunizunguka sana. Ofroni sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate Daudi. Nimehitaji Mwokozi, sina imani nyingine, hatani fufusha roho, wengine hawawezi. Ofroni sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi kenoni mwa maisha, katika mateso mengi, tena katika vita. Ofroni sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nimehitaji Mwokozi kiongozi njiani, akitoa niongoze nifike mbinguni. Ofroni sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nabarikiwa sana na ujumbe wa asubuhi. Agasiju sana ndugu ujumbe wa asubuhi. Ambao ndugu amehubiri ujumbe wa Samson. Samson. Unajua nilikuwa nimezubaa kidogo. Najaribu kutafuta network. Nasema Yesu akawaambia wazee wa Danieli. Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kuninijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Na Bwana na abariki andiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sema haleluya. Haleluya. Huyo ni mtumishi wa Mungu nabii Samuel. Naam, mtumishi wa Mwenye Sai Samuel. Samuel akiwa anazungumzia. Samuel namuromera. Kuhusu wana wa Israeli. Namuromera wana wa Israeli. Ujumbe wangu wa siku ya leo. Ujumbe mjitu wa kanunu. Usikate tamaa. Yes. Sema haleluya. Haleluya. Ujumbe wangu wa siku ya leo. Ujumbe mwenye wa kanunu. Usikate tamaa. Utaremo mwadonia. Wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Wakiwa wanaongozwa na Yoshua. Waongozwa na Yoshua. Ilipofika mahali. Yaduka ingingo. Mungu akamuita Yoshua. Ya mana ranga ya Yoshua. Yoshua kawaga dunia. Yoshua ya mana tunaheo. Yoshua kafariki. Yoshua ya mana kusha. Akawacha umuji katika tabu. Ya mana ale kumbu. Wale watu walikaa katika muji wa Israeli. Wama wika na muji. Wakati Yoshua alifariki, kuna watu waliingia ndani. Watu wamenaenda ndani, wale maburoka. Wale mikora wakaingia. Mikora jamaa chini. Wakateka huu mji nyara. Wakaanza kuwaambia hawa watu. Yoshua amekufa. Yoshua akakuja. Nataka mkuje huku. Na mbona mlinzi ndio aonyeshe Mungu tutaabudu. Na mbona nyewe nasema kuna kuabudu. Sema amen. Amen.
Yani mji huu kuliingia na mabroka wengi. Wakataka wateke mji huu nyara. Wakataka wateke. Lakini Mungu akaangalia. Lakini sasa yamana anza. Akaamua akawachagua watu. Na sasa anza na akawachagua kina Debora. Na akachagua wanu wa Debora. Akachagua kina Simioni. Na maana akachagua manga Simioni. Akachagua kina Gideoni. Na maana akachagua manga Gideoni. Kwa kawaita waamuzi. Ili waongoze huu mji. Ana huu mji. Watu walikuwa wameuteka nyara. Watu walikuwa kuliteka nyara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakaanza kuwaambia kama sina macho. Samsoni alijua. Samsoni yeye mtu ambaye ninahitaji. Samsoni alijua ninahitaji mwokozi. Ambaye anakufusha moyo. Bwana Samsoni alijua. Samsoni yamana. Wengi hawawezi. Abani wanasema. Hata kwa Delila hata wewe. Oho. Unajua marafiki hawa hata wewe. Oho. Unajua mke wako hata wewe. Oho. Haleluya. Samsoni. Samsoni. Aliana kabisa kashika mawe. Naanza na kumlilia kana. Akamwambia Jehova. Na wala Jehova. Nataka unipe nafasi ya mwisho. Na mbona mimi ninachokumwambia? Akamsikia Samsoni. Sasa ya ule akamupa nguvu. Na mwezi huu. Alipomupa nguvu. Na mwezi huu. Akatingisha ile jumba. Na maana ile jumba likaporomoka. Oh. Maana alijua. Na maana wengi hawawezi. Aha. Anayeweza ni Jehova. Aha. Anayeweza ni Kristo. Oho. Aha. Aha. Oho. Haleluya. Muimbaji akasema, wengi hawawezi. Kabisa. Hata mke wako hawezi. Yes. Hata mume wako hawezi. Ehe. Hata mama yako hawezi. Ehe. Hata ndugu yako hawezi. Ehe. Anayeweza. Oho. Haleluya. Sema haleluya. Amen. Licha maisha yamekuwa magumu. Kali maisha kama madinyu. Licha umeteseka namna gani?